Leo ndio siku ya mwisho ya maombolezo, pia hata kwa kupeperusha bendera nusu mlingoti. Lakini tumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni amiri jeshi mkuu, kwa miongozo yake mingi ambayo ilituongoza kamati ya mazishi kuratibu vizuri shughuli za mazishi mpaka kumfikisha kwenye nyumba yake ya milele. Na kwamba kuanzia kesho kwa Tanzania, kama ambavyo Mheshimiwa Rais mama yetu alivyotutaka tuendelee kushikamana, kushirikiana, kuwa wamoja, kuwa watulivu, lakini tuendelee kufanya kazi. Kuanzia kesho tunaendelea na kazi kama kawaida. Nzuri zaidi ni kwamba Mheshimiwa Rais katika mikutano yake mingi amekuwa akionyesha mwelekeo wa serikali anayoiongoza yeye akiwa rais wa sita hapa Tanzania. Hata kujuzi wakati wanaapisha viongozi mbalimbali jana, ameonyesha mwelekeo wa shughuli za serikali. Mwelekeo ule tutausimamia kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma. Na kama ambavyo tupata nafasi na sisi wasaidizi kutoa msisitizo, tuliwataka pia kila mwenye jukumu ndani ya serikali anawajibika kuwapokea Watanzania, kuwasikiliza Watanzania kwenye ofisi zao, lakini pia kuwahudumia. Hata kama Mtanzania huyo anachokihitaji hakiko kwenye ofisi yako, ni jukumu lako wewe kumwelekeza atapata wapi huduma hiyo. Hiyo ndio jukumu kubwa ambalo tunalo watendaji huku chini, kuhakikisha kwamba malengo yaliyowekwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, malengo ya usimamizi wa shughuli za ilani iliyotolewa na Mheshimiwa Rais tunazifikia katika kipindi kilichokubalika. Hii ikiwemo na miradi mbalimbali ambayo imeratibiwa, imeanza kutekelezwa, yote itakamilika. Ile ambayo imepangwa kuanza itaanza, hata kama ilikuwa inataka kutangazwa za kwa zabuni tukawa tulisimama kwa sababu ya msiba, lakini sasa taratibu za kutangaza zinaendelea. Maana yake nini? Maana yake kwamba miradi yote iliyopangwa kutekelezwa itatekelezwa. Muhimu tuendelee kushikamana. Nitumie nafasi hii kuwashukuru Watanzania wote kabisa kabisa kwa namna ambavyo walijitokeza kwa wingi jijini Dar es Salaam na vituo vyote mpaka Chato, lakini mikoa yote mpaka vijijini. Watu walikaa kwenye vyombo vya habari, kwenye television, radio, wakisikiliza, wakiona mwenendo wa zoezi la kuaga na hatimaye mazishi. Kwa hiyo wananchi wameshiriki kwa kiasi kikubwa, na mimi kwa niaba ya kamati ya mazishi ya kitaifa tunawashukuru sana wananchi, lakini hasa utulivu. Hatukupata tatizo mahali popote, na kama ilijitokeza basi ni yale ambayo ilijitokeza katika harakati za kwenda, kila mmoja kutokuwa na hamu ya kwenda kushiriki. Kwa hiyo shukrani hizi ziwafikie wananchi wote, na mimi napowashukuru hawa wananchi siwezi kuwasahau wanahabari. Umuhimu wa vyombo vya habari tumeanza kuendelea kuuona, tumeendelea kuuona kwa sababu ushiriki wenu katika kutoa taarifa umewezesha kila Mtanzania kujua kila hatua iliyokuwa imepangwa, lakini namna ilivyotekelezwa. Leo hii ni siku ya mapumziko, tumeshiriki dua ya kiongozi aliyekuwa rais wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, hayati mzee wetu Abeid Amani Karume. Siku kama leo tarehe 4 mwezi wa 7 kila mwaka ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo tunaitumia nafasi hiyo kwa dua, na viongozi wote tunakwenda, na mimi pia nilikuwa huko Zanzibar kushiriki dua na ndugu zetu viongozi ambao pia walishiriki pale. Kwa huu ndio utamaduni ambao tumeujenga wa kuunganisha maeneo yetu mawili na kuimarisha muungano wetu, na sasa hivi kwetu kwa imara zaidi.